ايوه انت معناه اللي تجيبو ايلو افكر كوي سمرا دا ودا جو انت دا كولي زاندو انت جو ايلو يجينا ان بيا اسو سمرا وزو سبا سمرا دا ودا اسو تجي اللي جيلو اي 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 Profo, kita manyan, kita manyan ini menanjau. Ok, salam alaikum. Comme tu n'as le jumbo ilo, mwishi elin la samra daoud. Mezi mgo jori fungulia, mezi mga riniki wanroa ume. Jeri, rundu wanroa jeri zema jimbo. Kaka sina mwole, sina watadzatu nuwana. Nwana umatu nefami. Numata mtu mepia, katoka na moro neze njema. Watadzatu wane njema zatu. Ok, tika ujema ni mwambia ni kana, tika ujema nutaizi soma. Ba juzi samedi 23 ka Dunkerque hawa mashili ya mwana sitina mwana wa Amina Abdu ina ala yunu jau ni mrumahe alafu esali rakaya esali kanjema mashallah esali mkui kanjema shee problemu ya kaya kabajaka rezo ikambi swafi Tuneze kumatere za kahuja, za kahuja andro, alhamdulillahi, shagavano. Wakam na kumatere mtiti, sika uyona leo inu, manajavano ja kahuja ni mwambia ni kana, karitza uze somaha, na mini mwana mazetuni. Kana izo mwana damu ya nzao, siluzo mezi mgu ya nzao. Kadraka na telefoni mbi, shari kana zi telefoni jema za hatu. Sha gamjua ato watutu wakai, wanangojua watutu, wanza wafanywa na video wa hao. E conexão e cambio bata câmera para a minha WhatsApp e conexão e cambio agora sali le yonchem acha e problema de conexão que já caia de cana problema lá fui me gamtar me irmãzão me bangu me trazer só porque o telefone ango e caizimia na boa se balé chargeiro changam joao
tika usharge na u, na u filme na bati na ilayo mbika mbuku usharge na filme telefoni yonja yo yetu jwa uklate bala minyiha lafrika uja manajerita iswa maha siwa na shiwa wa 5 sur 5 na mina zetu ni amada Marseille na lifisir manza unu pari nga mjuka na sisi lo wanro hazi wa garufanyo hazi na 5 sur 5 na momji wa hatu ni mbajini hatu ni komori pia alafrika uja manajerita iswa maha Mbotu ya vira, juzi Dunkirk. Kujarita iswa naha, juzi ima shuli ya kabira Dunkirk. Tashukeze kumateri zikazi nji. Lafutika ujamanu kaya na kajajua nzari keli ya kajajua rijuari ili tinze bia rende ata Dunkirk. Rende rafanye ili filme nai. No, gabo ya filmi hanai. Ka, ekamru, kamkaona izi majizi kahule, hule, hule, wanadawa kahule. Bala dahabu, karibu nubo mango juu. Ya hunjia yonda waka koneksu chaka wadata uzubu utengila hule ya koneksu yi kaurenga swafata wu kwa wona ye yezi majeri za kwa alafu tijamanu mimi mzada mimi manaruma zao mfaume tika ujani mabieli kana ngarita uzi samaha wana bo dunia kamili suswa emashuli ya fungu ni nyuma kakomori na sirlo hunu ni mbajini kamili ni dunia kamili waka uridunga Karjori taizi swa maha kaja kao zila karjori nza rifanyi helila. Ngabo za fanyi shianro, ngabo za ka. Hata niti nata tikana usi uswafu. Tikana usi uza kweli. He koneksyon edi ya kaya na buye usali yonje mama shabuahu. Abo mezimu ya nike wanahatu wala wakaulula mezimu wa nike ndo la njema na ununu na mahaba. Mezimu wa nike wanawenjiu na ununu baidu muhimu. Alhamdulillahi riwasili hasalama salimina. Amwe miji hatu anshi. Bata mnone dimashi tikamwe etima. Mizimu na warehemu wa hafa pia. Ka etima ya kawasuma juzi laka mizimu ya rehemu wa umata mtume pia. Yabo zundezi habari ngaritawu zisuwa maha na mini mwana mazetuni. Kababiri mbotu amweze direktora kwa ufanya Dunkirk. Utinda asize telefoni za tuwe telefoni za mbramba iko. Tiji iko tiji hindini. Shaiyo ze telefoni nje marakani izo. Alafu karajo zanza rikeheli la abu nga ritao ziswa maha. Yabu marabe menji nyu anduka nyu anza 5 sur 5. Gari manzo ni hamuku. Nyu andu mdungo 5 sur 5. Hamweze darasa na mdo kontinu mbale una. Nga mdo dunga ze darasa zibirao 5 sur 5. Iti mashuili bahi, iti ukumbi, iti tuarabu, iti jaligo. Shanga mwono kana nga mpartaje. Fundi watu Mustafa. Kapo fundi watu Yunusa wala mbeni pia. Gari partaje ze darasa, nidunga za darasa. Iti ukumbi bahi. Narudunga ze darasa zibirao 5 sur 5. Henu fumne 5 sur 5 nga watungo visa darasa narzidunge kwezi bayi ndo muhimu tena. Sharti kontinuye udo angala ukumbi. Narudunga ze darasa kami wano kami mimu partaja ti udunga ze darasa bayi zonde zilo muhimu. Abo assalamu alaikum katila abo teze na jiawa ili jiawa wa mtazo soma. Abo kabana mwale muto wewa. Abo haya abo masi humema ona ongasina 20h10 unu faranta. Abo komori wana 22h10. Yabo chao, abo masi umema, abo hamindini abilisi mezimu basiki lewe basheliwa abilisi haka ujiba wala salasa ya fungwa. Shalewe inu mezimu ujo hafadhi bo abilisi karimu, bao jurnalisti, mezimu ujo hafadhi iho ulandahu, iho monto uliyo mgujo uroha abo haraka kamunga mendi, ba mruka dote shamru juzu kabo. Uteshe ya la salasa taurenge abala salasa abo mintule ya shangani mkana uwe karo usikini umala ulio shango joro havu haraka mbabla kana mkado teshe mru mananya mkado teshe mananya shamizi mjo utu ayu haraka kambu wabende ujo angarize famizao ya bo masi umema chao ya miru manzao